kufanya sukari mnuko sana wewe. Nilikuonya ukutaka kusikia. Sasa leo nakuua. Sikiliza ndugu yangu. Huu ni wajibu wa kazi. Hata ukiniua mimi, hautamaliza maskari wote Tanzania. Lazima kushukulikie tu. Oya kidapo. Hivi. Unajua kuna vitu kivyote katika maisha ukiamka lazima usali sana. Kama vitu gani? Mwanangu mimi nimeota mshikaji wangu. Nimeota na mwanga demu milioni 5. Yaani kabla sijampa mwanangu, nikashtuka mwanangu na nikasali sana kwa Mola wangu. Anepushe na ndoto hii ikatokea kweli. Mwanangu mimi ndio kumwanga demu milioni 5 mshikaji wangu. Kisanga. Da, mwanangu. Wewe ni genius. Eh, mwanangu una stories za kiwake kinoma. Wewe ndio unachangamsha sana kijiwe. Unajua leo tutauza bangi leo. Tutauza mzigo wa kutosha. Tutauza mzigo hadharani. Inasemekana ule kidamba ameshaangusha. Wee. Yupi huyo? Suu mnoko. Aliyekuwa kishinda na Mazrand. Kutukimbiza muda wote. Utakuniambia yule kidamba mwingine ameleta kwa sagoti? Rafiki yangu, watu wana mikono ya jini. Na hao ndio waliosababisha hii issue. Ila alisumbua sana. Basi mwanangu, uhuru wa manyani mwanangu. Ah, mwanangu, watu people mwanangu. Amini kwamba mchi. Okay. Furu bando mwanangu. Wari nazi, roho ya Mungu, I pingwi daddy. I'm a popo master, aka stonging. I ping with that. Wakika. Wari nasi roho ya Mungu ni ina gweragi nywera. Oh, chodo afu jana umezingua kinoma mwanangu. Jana sume niuzia vitu gani vya vileweke hata pijanikata hata steam mwanangu. Sume niuzia matembele bobu. Vitu gani sasa tunauziana mbo? Sikilize mwanangu. Ya leo ni uhakika. Ndio hapo nipangiliaga afu siku nikienda nyumbani kutaola. Oya. Mimi kinganga mwanangu. Steam zaidi ya Arusha mwanangu. Kitu nganga ni ndumu yenyewe bangi yenyewe. Vivuto na banguka. Sasa somba. Mwanangu mimi changu ndo zaidi. Zaidi ya Arusha. Ninyi wote wanangu. Iko mwana atazingatia mwanangu afu mimi nitakuzingatia wewe. Sema ukinijia kibobu. Kesho na kuingilia na jembe. Uhakika. Dalili. Tembeza.
Yeah. Nadhani umekuja na mzigo wa kutosha. Bonge. Saizi usizani kama siku za nyuma zilizopita. Saizi mzigo upo wa kutosha. Anamaanisha mzigo upo fara kata. Okay. Umekuja na kilo nilizokuagiza? Hakuna kilichopungua hapa. Uko sawa bosi? Okay. Nadhani sasa hivi tutafanya biashara kwa kasi sana. Ukiondoa shaka kuhusu wala hilo. Sasa hizi mambo super. Kwa nini alikuwa anatupiga gogo kwenye michongo zetu? Tushamtanguliza muda. Safi sana. Kali mnoko sana. Leo lazima nitimize lengo langu. Nasema haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani nini? Mano kila tukimuuliza hazungumzi chochote. Tutakusaidiaje? Usizungumze mwanangu, usizungumza. Nini tatizo? Eti inawezekana kuandika maelezo ambayo ni mtu mwingine anayatoa? Umeshasema hayo ni maelezo ya kuambiwa. Lusi, zungumza mwanangu, zungumza. Tumeshakuja polisi hapa, zungumza tujua nini kinatutokea. Wanaweza wakatusaidia mwanangu. Zungumza Lusi. Mimi sina msaada kwa sababu mwanao unayesema ana matatizo azungumze chochote. Ana msaada hapa. Unasemaje huyo? Ina maana unadharau jeshi la polisi, si ndio? Haya, tokeni hapa. Tokeni! Mama, tondoke.